Na ningetaka kusema watu ya Yata. Na naambia wale ambao wanasema tufanye referendum. Na waambia wa Kenya wamevuta erio. Siku hizi wanaelewa maneno. Sasa sio yule wakati tulikuwa tunadanganywa. Tumeingia hadi ingine ya kuunderstand things. Ndiyo nawaambia siku ya leo na muende jioni muangalie kwa runinga. Wale watakuwa pahali mazishi wakisema ni referendum. Na sisi tutakuwa Yata, tukileta maji, tukichanga pesa ya masomo. Ni gani mzuri ya maji ama ya wale wameketi ambao wanaitisha referendum? Sini ya maji. Na ndiyo nasema siku ya leo maendeleo tumeleta hapa. Kama vile mheshimiwa Mwangangi amesema bilioni 10 tutaacha hapa Yata. Na wale wanasema tuende ati tuandiki. Na waache hiyo uongo. Wanaenda wanachukua M-Pesa, wanachukua majina ya watu. Unajua pale M-Pesa unaambio sema ID, sema nini. Ndiyo waseme ati watu ya Yata, hata wao wamesema wanataka referendum. Waache hiyo ukora. Kenya mzima imekataa imesema wakati wa referendum. Kwanza tutulie kidogo. Tuone kazi ya Jubilee gani.